ovu ni mzuri, wapeane information. Kwingineko, jamii ya Wapemba inayoishi katika kijiji cha Mayungu, kaunti ndogo ya Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi, hatimaye wamepata stakabadhi zao za kuwatambulisha kama Wakenya. Jamii hiyo ambayo ilijawa na furaha ilipokea vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, imekuwa ikipigania kutambulika kama Wakenya baada ya kuishi humu nchini kwa miongo kadhaa. Mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya alipongeza serikali ya Kenya Kwanza kwa juhudi za kutatua tatizo la jamii zilizo humu nchini ila hazijitambulika, akisema shughuli hiyo itaendelea kuzitambua jamii zaidi zilizosahulika licha kuwemo humu nchini. Jamii ya Wapemba imekuwa wakilalamikia kukosa huduma muhimu kama vile elimu ya watoto wao na hata ajira, kukosa stakabadhi zinazotambulisha kama Wakenya. Kwamba mimi ni Mkenya halali. Nina furaha sana leo kutambulika rasmi nikiwa ni Mkenya rasmi, kupata kitambulisho halali. Ijapokuwa kitambulisho nilikuwa nacho hapo kabla na birth certificate nilikuwa nayo hapo kabla, lakini ile birth ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni zile za kufoji, wazazi wa kufoji, kabila la kufoji, lakini leo rasmi alhamdulillah nashukuru nimepata kitambulisho. Hii itanisaidia kwa sababu kuna mambo mengi ambayo serikali yako kwa salama, pia katika mambo ya polisi na makazi zangu za baharini vile vile, kwa sababu siwezi kupata kwamba license kwa bila kitambulisho. Lakini kufikia wakati huu, kusema kweli, wana raha, na hata mimi pia naona nitapumzika, maana hata ilikuwa ngifika hapa nikitafuta mzee wa kijiji, kila mmoja yuko roho juu juu, maana akienda kule kwa mikutano atajulikana kwamba kitambulisho chake mzee wa kijiji mwenyewe ni cha kufoji. Tuko na fursa kama serikali ya Kenya Kwanza kuangamiza kutokuwa na uraia hapa Kenya. Hakuna kitu kibaya katika maisha kutokuwa na uraia. Mimi nilipoanza hii safari ya Wapemba ndio nilijua kwamba kutokuwa na uraia ni kitu kibaya sana. Na viongozi kaunti ya Kwale wameapa kushirikiana na zaidi ya